kiko wapi cha kukera? Ukanuna kukereka hadi makao kubura ukabeba na mkeka. Ukuweza kutotora ndipo uso ukakushuka. Ndio kwanza ninaanza. Mkoko una maua. Nasema simie wa kuburura. Hiyo sio yangu hulka. Sifiti changu kipara kuhadaa langurika. Ungeipata subira lako nikitimilika. Lakini ndio kwanza ninaanza. Kiiba kimemukaba. Nasema nikifika kupurura nadhani utalika. Wapwani na wabara ueleze aliotuka. Ushindo ukizura uendako kutofika. Ndio natia guu hivyo. Matumbo na kucheza. Mwenye nyota atang'ara, gizani itamulika. Utaziona bishara kwamba yu anufaika. Kama hilo la kukera utazidi soloneka. Ndiyo manza naanza chanua. Nimealika maua. Ninajua sina ghera. Kanijalia rabuka. Wewe wapata safura, wapite ukitabika. Kwako hilo ni dharura. Kwa ganga unafika. Nami ndio kwanza naalika. Nguo waweza kichwani. Sana ninaichora na kuicheza kadhalika. Hata nicheze chokora watu watabudika. Ya asili hiyo nira ndani imeshajengeka. Ndio kwanza nachanua. Moyoni waweka donge. Sikufunzwa kwa bakora. Kwetu ni ingia toka. Hayo yetu mazingira ya kupanda na kushuka. Sasa anatupa mpira. Ucheze kama wataka. Ndio kwanza naalika maua. Maua mkutisha.